chitab kwalenji na moni tista iswich itagat en kebe bertane ba oeng na ba logo yocho olege kusinigong logo yocho gaitita en betutab raini governor na ba county na ba Samburu Jonathan Leletit afisi sekechi enche ba sege isieta na DCI en gana setre ba nakuro olega kitipse ni nego tinge ag logo yocho ingen go tinge agabo kino sekiko gete stai kebo urianji en county na ba Samburu enwe kisekiko go sirtako kikimuj kora koitita a Leletit ofisi sekiwa DCI ya agetepse ni nego tinge agabo kino seka kwa biti tapsebo ne kikigete stai kiba urionji ene kama satan olia kutuko unatan kogo imonge ine agoborga ime tapke ya ene mwagule manyolu kwa kwa uten otan kubate nyolu ene sargale kubun ministry nebo ripsi tapka liete ni metoreta kwa itita county nebo Samburu ago isto rarunet nebo kaliet lakini badala IG na timu yake ya polisi waenda washugulike hiyo watu wanyona huwa sisi wanaanza kuita politicians kuja kuandika ma statements, not just politicians but victims. Mimi am a victim, watu wangu ndio wao. So why would I come here? Mimi naikuja kuandika statement kusema tuko na masishi kesho, tumtingina hapo mashed mwingine anauawa leo ama story kama hizo. So why am I here? Why are we instead of us being here kusaidia watu wenye wanapigwa kila siku na tuleta hapa tukuje tu, ni aibu kwa Kenya yetu, nchi yetu ya Kenya.